na hii ni hatari zaidi. Kwa hiyo kilio cha wananchi hawa wote waliokusanyika ni kwa ajili ya kwamba wanahitaji msaada wa barabara ili kuepukana na adha hizi zinazotupata. Na kwa sababu ya kukosa barabara, sababu ya kukosa daraja, ndio maana hata uchumi wetu hauendi. Maana walio wengi wanaopita kwenye mavyombo kama haya ni wale wenye roho ngumu. Lakini kama huna roho ngumu, una shida ngambo ya sehemu fulani, inakulazimu wache ili usilisi maisha yako. Na sisi walemavu kama mnavyoona, mimi nikifika pale kwenye mitumbwi hii ambayo kwa lugha sahihi wanaita mabene, ina maana lazima siwezi nikapanda peke yangu, lazima nipandishwe. Lazima nipandishwe na miguu yangu hii, na nikifikishwa ngambo lazima tena nishushwe. Ilichatokea sana hapa. Kuna watu washapoteza maisha kwa sababu ya shida. Mtu labda ana mgonjwa, anataka ampeleke hospitali, lakini hana namna, lazimika apitishe mgonjwa wake hapa. Lakini shawahi kutokea watu wanadumbukia humu, wanaenda na maji, wanapoteza maisha yao. Sasa ombi letu kubwa kwa serikali iweze kusikia kilio chetu. Watu wa huku tuna mazao yanalimwa huku, lakini ili yaende sokoni yanahitaji kupita hapa. Sasa leo tunayapitisha wapi? Kwa mfano kipindi hiki inafikia mahala tunakosa mahitaji muhimu au kupata fedha za kujikimu kuendeleza maisha yetu, kwa sababu hatuna miundombinu ya kusafirisha mazao yetu kuyapeleka kwenye soko. Naitwa Mwalimu Andrea Masanja. Sasa hivi ni mwenyekiti wa kijiji cha Mwambani. Changamoto iliyopo katika kijiji hiki ni daraja. Ni changamoto kubwa zaidi kwa sababu huduma zote zinatendeka ng'ambo na ng'ambo nyingine. Hata wanafunzi hao wanapata huduma kutoka ng'ambo ya upande wa magharibi kwenda ng'ambo ya upande wa mashariki ili shule. Kwa hivyo kila siku wanavuka asubuhi na kurudi tena jioni, na ni gharama kwa sababu mitumbwi haina garanti ya nauli. Basi utakuta kwamba mwanafunzi anatozwa nauli ya kuvuka na kurudi tena. Mimi naungana wananchi 100% kwa sababu wako sahihi na jinsi ndivyo. Viongozi wa serikali na viongozi wa chama wote walikusanyika kwa pamoja ili kujua changamoto hasa ni nini, lakini kikubwa changamoto ni kubwa ambayo inapelekea maisha ya watu kuwa hatarini sana. Jambo ambalo wamedumu nalo kwa muda mrefu, kiwango cha chini zaidi ya miaka 25 wanahangaika na mto huu. Kwanza madhara yake umewatia umaskini. Mto huu umepelekea watu kushindwa kufanya biashara, lakini mahusiano mazuri kati ya kitongoji na kijiji yamepotea kwa sababu wanashindwa kukatisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Biashara hakuna tena, hakuna usafiri wa magari unaopita, wanashindwa kuzifikia huduma za msingi kwa sababu ya